right in the nyumba tena. Now the great Empire Entertainment for all your entertainment needs. Yani unapata kila kitu baba. Single kali pamoja na series kali mpya kila siku. Utajipatia ndani ofisi za Empire Entertainment, the great Empire Entertainment. Bwana wana anapatikana duka namba 115, ni stendi ndogo Daldazi Ndazu Munduli. Hapo unampata mtaalamu the great Empire Entertainment kwa huduma safi tena ya uhakika. Bila kusahau basi unaweza kutumisha exchange yako kutoka mikoani ukapata kede wa single pamoja na series mpya kali kila siku. Bwana wewe hapa ndo the great Empire Entertainment, anakuambia huduma yake ni rafiki kokote ulipo, yani utapata huduma. Ni wewe tu kuwasiliana naye the great Empire Entertainment kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Niko na the great Empire Entertainment ndani ya nyumba kama kawize kama dawa. Twende kazi baba. Na kama unaona vizuri kabisa hapo katika screen yako, hizo ndo namba za Great Empire Entertainment baba. Wewe ukiwa mikoani ukitaka huduma, unaweza ukampigia tena ukatumisha kitene yako salama kabisa, ikamfikia mtaalamu katika mikono safi na salama, na ukapata kazi original kabisa ambayo haijachakachuliwa. Anakupatia movie zile ambazo hazijakonvertiwa sana pamoja na series ambazo hazijakonvertiwa sana. Yaani from fresh from the DJs. Unapata kile kitu fresh kabisa kutoka kwa DJs. Huyu ni mtaalamu wetu the Great Empire Entertainment baba, la burudani ndani ya Arusha. Aeni connect tena ndani ya nyumba basi, tunaunganisha na kitu kikali kabisa hichi hapa kinaitwa the Last Warrior, ikiwa ni nafasi nzuri ya 25. Twende kazi baba. Alright, asante tena ndani ya nyumba. Wananiita the world on DJ top man selector Singano DJ mtoto voka, nikiwa na the great Empire Entertainment. Hakuna kitu ambacho kinaharibika, kwani niko na baba la burudani ndani ya Arusha. Kwa hiyo ni uzamini wa uhakika kabisa usio na mushkeli ndani yake. Okay, mimi wani utanipata kupitia 0742 398 492. Hiyo ni namba kwa ajili ya huduma. Usipigiwe kaanza kuleta upanganga, oh sijui nini, hatutaki mambo kama hayo. Hapa kazi tu baba, kauli mbiu kama rais wetu, yani tunazidi kusongesha mbele, burudani mtindo wa ule ule, mambo yanaendelea isambe, au sio? Niko na the great Empire Entertainment ndani ya nyumba, na hii hapa ni the Last Warrior. Hatimaye basi ni nafasi ya 25. Ni matukio kwanza ambayo tumeyapitia hapo awali kabla tujasonga mbele zaidi. Yote tumeshayapitia hapo awali, na hatimaye mtaalamu ambaye anaitwa Chiko alimwoa binti ambaye amemuulia mama yake. Je, unadhani ndoa hii itakuwa ina amani ndani? Ni ngumu sana kuelezea ndoa ya mtaalamu ambaye anaitwa Chiko na binti ambaye anaitwa Usha. Naye mtaalamu ambaye anaitwa Shifo alifanikiwa kuingia ndani ya mji wa Xinjiang. Kaka alikaribishwa kahawa. Ndo siku yake ya kwanza ya ndoa kabisa. Ambia usiofu, kwa sasa nitakuwa free. Mdogo mtu ameshajua kuna kitu hapa. Haiwezekani eti ukao umeoa eti ukaanza kuzagazaga unazurura mtaani. Kuna zile siku saba za ndoa za kufurahia pamoja mtu ambaye ameoa. Wanaweza wakaenda tambali huko, wakaenda wakala maani muni. Kwa Kiswahili sisi tunaita fungate. Ndio hivyo tu. Baba. Nashukuru sana. Alimshukuru baba yake pamoja na mama kwa kuwa pasina kuwa na wazazi, swala hili la ndoa yake isingefanikiwa. Aliwakaribisha kinywaji. Ambia na uhakika kwamba
mambo yatakuwa mazuri tu huko mbele ninapoelekea. Ame mwanangu usiogope. Maisha ni mazuri sana utapokuwa na yule unayempenda. Haya. Mwanangu chiko kuwa makini sana na ndoa yako. Ndio ushauri wa mama kwamba mtoto awe makini na ndoa yake. Wazee nao wanaonyeshana upendo kwa kushia kinywaji pamoja. Ni shoti ndogo tu ya kahawa hiyo. Kahawa ya kitaalam kabisa. Shefura. Ni nzuri. Nyakati za usiku sasa, mbala mwezi nao imechomoza. Kumetulia sana kwa kina Chiko. Mtaalamu amejikuta na mawazo. Lazima awe na mawazo. Hicho ndio chumba cha maharusi, kimeandikwa, kimepambwa vizuri. Lakini sasa mke ambaye amemuoa ni adui yake. Huko ndani unashindwa kukaa kwa amani. Kweli wamefunga ndoa, lakini hakuna ambacho kinaendelea zaidi ya mateso tu bila chuki. Mdogo mtu anagundua kwamba kaka yake yuko katika wimbi la mawazo, lakini atafanyaje? Aweza kumsaidia kwa lolote, ilibidi aondoke tu. Ndio maana Waswahili wanakuambia kosea vyote usikosee kwa mke. Ukikosea kujenga utabomoa, utaanza upya. Mke utambomoa baba. Haya, ni kizaza. Lakini binti, kuna mtu anaingia upande wa ndani. Ni tofauti kabisa na mtaalamu ambaye anaitwa Chiko alijifunua. Ni jembe ambaye anamtambua vyema kabisa. Bwana da, uwezi amini, mtaalamu amepenya penya hadi ameingia katika chumba. Sasa huyo ndo Shifu amekuja bana. Binti anampenda kupitiliza. Kwanza alimkumbata vyema kabisa. Lakini mtaalamu ana huzuni, binti kashaolewa. Shifu. Anaambia Shifu, utanisamehe kwa haya ambayo yametokea. Sho. Anaambia usiofu. Anaambia lakini ujijua kwamba sikupenda hili. Anaambia najua kabisa katika moyo wako uko na dhamira kama hii. Anaambia lakini imenibidi. Nimejikuta niko mpweke. Imebidi niolewe. Hoja. Anaambia usha. Ni kweli umeolewa? Au unanitania? Unajua ahadi ambazo tulikuwa tumezipanga kati ya mimi na wewe? Shifo. Labda nikuambie kwa sasa, unaweza kusahau yote yale. Hoja. Unasemaje Usha? Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Kwa nini mimi nimekukosea nini binti? Anaambia hujakosea kitu, lakini imenibidi. Shifo. Mimi na wewe kwa sasa tutakuwa na mahusiano kama tulivyokuwa zamani. Kwa kuwa nishakuwa mke wa mtu. Na mimi sijui utanifikiriaje. Uenda ukanifikiria vibaya mno, lakini sikuwa na budi. Lakini si ungenisubiri? Kwani mimi nilikwambia sitakuja? Ambia katika kusubiri kuna mambo mawili. Kuna wale ambao wanaweza wakavumilia wakasubiria mpaka mwisho. Lakini mimi imenishinda katikati ya safari. Nimekutana na vikwazo ambavyo vimenipelekea mimi nikakubali kuolewa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ndoa hii utaitaka iendelee kudumu milele na milele? Shona. Ah! Huko kwa yule mpambe ambaye ananitaga ripoti. Ambia wazee, kuna habari mpya. Pumbavu, habari mpya, mbona ungei? Unajua siku zote hatutaki utani. Huyu ni binti Oya, huyu ni mdogo wake na Shifo. Amembu sema nini hasa ambacho kimejiri? Lakini inaonekana mtaalamu ana taarifa muhimu. Ilibidi wataalamu waingie mjini zaidi. Binti anasema nitakuwa na furaha. Nitakuwa na maisha yangu ya peke yangu. Sitakuwa ni tofauti? Binti anacheka ila kulazimisha. Lakini hatakuwa na furaha yoyote. Mimi nishaona hii ndoa itakuwa ni ndoa ndoano.
Taalam Shifo kitu ambacho aliamua kufanya, alimkabidhi utambulisho wake. Huu ni utambulisho wa familia yao Shifo. Alimkabidhi binti. Wewe umenitenda, kwa hiyo mimi nakuachia hichi kidani. Lakini binti hakuwa na budi. Kumbuka alibananishwa kwenye 18. Mtaalamu anamwambia sikiliza kitu kimoja. Nisikilize nini? Nishakwambia nimeolewa, nimeolewa. Unataka kunielewa wewe ni nani? Eh? Tena toka. Toka. Nimesema toka nje. See. Binti anamfukuza mtaalamu. Mtaalamu ilibidi atoke. Binti sikamfukuza. Maskini ya Mungu. Binti anamfukuza lakini analia. Hakutaka kufanya hivi lakini imembidi. Yeye kashakuwa mke wa mtu jamani. See. Nikizaza. Mtaalamu alichomoka vizuri tu pasina kuwa na shaka. Lakini akitaka kusonga mbele akagundua kuna mtu hapa nyuma. Alimwangalia ni Chiko. Huyu atakuwa ni adui yake milele na milele. Sharla. Anambia naona sasa umeshakubali. Matokeo ndivyo alivyo. Mtihani nimefaulu akuweza kupata moyo wa binti. Lakini kaupata moyo wa binti kifisadi. Binti mwenyewe ampendi. Japokuwa amekubali kuolewa naye. Unadhani itakuwaje ndoa yao? Mtaalamu alikunja ngumi kwa hasira. Akitamani hata kumvika ngumi za kutosha usoni ujamaa. Lakini afanyeje? See. Afu mtaalamu anamwangalia kwa tabasamu bashasha. See. Mtaalamu amekasirika yani. Jamaa anafunga milango taratibu. See. Aha. Inaumaje? See, mapenzi yanauma kuliko kitu kingine babla. Ai. Bora ukosee kujenga kuliko kukosea katika mapenzi. Kizaza. Ameingia ndani, aliingia akiwa na furaha lakini anapofika ndani ya chumba huwa anakuwa na huzuni kabisa. Anaambia itajiki wa ulie tena. Usha kubaliana na matokeo kwa hiyo kubali kila kitu. Lakini ghafla anasikika kamata huyo. Kizaza. Cheki mambo hayo. Wanataka kumnasa Shifo. Akakinukisha baba. Ye mtazamie mkono hapo. Sasa. Binti naye ilibidi atoke akatazame. Jamani acha. Binti anasisitiza waache ili swala. Taka kumpiga risasi mtaalamu anastopisha. Sasa ni kizaza. Shifo ni mtata kweli kweli. Yaani hizi ni ngumi za hasira. Wakati mama yake na Chiko naye anakuja. Lakini mama kuna kitu anagundua kutoka kwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Mama kipindi cha nyuma alikuwa na mume wake kabla hajaolewa. Mume wake alikuwa ni takao utakao uamini. Yaani taka babake na Shifo ndo alikuwa mume wake na mama. Sasa afu kuna alama hapo kwenye bega. Mama alikumbuka hii alama katika mwili wa mwanae. Ina maana kwamba Shifo ni mtoto wa mama. Sasa nikizaza. Bado anatembeza kichapo. Mama naye anakumbuka mambo mengi mno. Mama mkwe. Waambie waachane. Sasa wataachanaje? Aliyekuwa ni kimbembe. Ilibidi mtaalamu naye atoke Chiko. Amesi juu nitafanyaje? Yaani mtaalamu anatamani hata ujamaa afe. Amesa tutafanyaje? Mtaalamu aliyekuwa chini ya ulinzi. Lakini Chiko anasema acheni. Shoya. Mkubwa. Nimesema acha. Haya. Mtaalamu anamwacha aende lakini mtaalamu ana hasira sana kwa kukosa mapenzi yake na kukosa amani ya moyo wake. Anaondoka lakini ndio hivyo baba. Ghafla bin vuku na sauti inasikika. Simama.
Anaingia mzee. Huyu ndo general mwenye. Ambia kijana amekuwa mkorofi, amepiga walinzi. Asa mzee atafanyaje? Ambia kwa nini imekuwa hivi? Akamatwe. Mzee anatoa amri kwamba akamatwe. Nimesema hivi. Akamatwe. Wa, twendeni. Haraka haraka sana mfuatilia kwa nyuma mtaalamu Shifo. Ah, Shifo, baja kubwa. Chuma zinamkosa kosa. Kosa kosa na chuma. Kizaza. Twende, twende. Mambo hayo. Kosa kosa na chuma mtaalam. Mara ghafla mishale baba. Uri nyuma. Walinzi wamekula mishale. Marafiki zake na Shifu wamekuja kumsaidia. Haya jamaa anakimbia kwa kurukaruka, asije akapigwa mishale. Ngizaza. Chuma chuma zinalia eti. Yaani likizaza eti. Pata shika nguo kuchenika. Watu wanakulaje chuma? Wamemsaidia Shifu, lakini Shifu anasema atarudi tena. Jamaa anacheka. Shifu! Bora tu kajitokeza eti. Shifu anaandaa kisu. Shifu! Kumbuka amna silaha za moto, tutawaua wote. Jitokeze. Anaambia kama ataka njitokeze. Unaweza katupa silaha yako chini? Anaambia sahau kuhusu hilo. Jisalimishe mwenyewe. Ghafla mtaalamu anapigwa chuma. Binti ameingia. Oya. Oya ameingia na kikosi chake, anaambia tupa kombora. Tazamie mambo hayo. Rudi nyuma. Zaza. Shambulia bala. Kaongeza kombora. Kawa ni vita kabisa kubwa bala. Haya, wamesaidiwa na Oya. Inabidi sasa wafuate wakina Oya. Ni kizaza aiti. Tendeni, tendeni. Askari jeshi bado wanawafuata upande wa nyuma. Ni kizaza. Yaani ni krosi kweli kweli, watu wanalaza krosi. Wamewapoteza. Mheshimiwa, vipi? Anaambia washenzi lazima tuwakamate. Anaambia kweli kabisa, twende. We, mbona umeumia? We, nenda katibiwe bana. Ilibidi achukue askari kadhaa awasindikizane naye akatibiwe. Mtaalamu aliapa kwamba atawatafuta. Haya, tunatoka kwenye kizaza, tunaingia katika nyumba ya waziri wa ulinzi na waziri katika nchi hii. Anapiga piga chafya tu. Anaambia mabwana, mmekuja tena. Ni vyema. Anaambia mheshimiwa Shangji, kama ulivyotuambia, biashara yetu itakuwa ni baina yetu mimi na wewe. Ina maana kwamba biashara kati yetu itaendelea kudumu. Kama unavyoona tumekuletea vipande vya silver, almasi na baadhi ya bidhaa zingine. Ambia unajua nini? Biashara hii itaendelea kuwa nzuri zaidi kama tutaendelea kushirikiana. Asante, tunashukuru sana mheshimiwa. Ambia ina tabu, karibuni tena. Tena mkaribie sana. Mimi ni watu ambao nawakubali sana. Kwa hiyo siku zote mkitaka kuja hapa kufanya biashara, njoeni. Haya. Lakini ghafla binvu kuna sauti inasikika.
爸爸，你又怎么了？你喂妮妮，我喝了点小酒。文山官呢？我说你能不能？他上山官呢？我说没地方啊。您知道这个？他咱们他过来问你有没有土Hata matunda yako mawili mawili baba. Unashindwa kuelewa. Weza nguwa nao. Sendi misijia. Pusenti ure. Ameacha upumbavu. Zaiswa. Jira miyawa ya hasao ya yisi. Ambea saa mwana mtoto wako analilia mambo ya ndoa. Ya hao. Ambea ni kawida yake mwacheni. Ha. Kafu. Haya. Wataalamu ilibidi waondoke. Hasa wanaondoka na wasindikiza wageni wake ambao wamefika nyumbani. Kwa ajili ya biashara. Na hizi ni biashara za magendo ndo maana zinafanyika usiku. Asante sana, asante sana. Inataka kuondoka, yuko chini ya ulinzi. Wote wanajikuta wamewekwa chini ya ulinzi kizaza. Ambaye ukifikiria sana utaumiza kichwa. Lazima ufuate maelekezo yale ambayo tutayatoa. Kila mtu hapo yuko chini ya ulinzi. Ana la kujitetea. Ambaye msiofu tu, semeni mnataka nini? Niambie ni mnataka nini wakubwa? Ye, shemu dobu yao. Ambe kitu ambacho tunataka cha kwanza kabisa. Kambu lao shi yeyi. Ni wewe wakikishe kwamba, unatuchomua hapa katika geti lako. Asa watako watumia kama mtego wa kuchomokea. Atime basi walipanda katika lima paraguni yao, na sasa unachomoka. Ye, puna nata feishu chie. Yao shi rao shi. Huku kamando wa kikosi ya naambia sikilizeni. Msako tunawafanya sahibi ni crooked movement. Ni msako ambao hauna mswali mtume. Kuhakikisha kwamba tunakamata wote. Sawa. Aya. Vikosi sasa vimeshaingia katika msako. Hiyo inaitwa crooked movement. Ni kizaza. Wataalamu wametekwa eti wako upande wa ndani. Wafanya biashara, waziri wa mambo ya ndani na ulinzi naye ametekwa. Simama. Talamu alisimamisha hizo paragwini. We? Asa inabidi asogee. Waziri alichungulia. Niwe mkubwa. Heshima yako, saizi nini tena? Ambe natoka kidogo na sindikiza majirani. Wamekuja kwa ajili ya biashara, nataka niwatoe kidogo. Ando hivyo tuwa amna zaidi. Kwa hiyo naomba mtuache tutoke. Haya, pita. Babla ikumbuka yapa ni nafasi nzuri kabisa. Ni nafasi 25 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Usikose basi nafasi 26. Ni kusitu kutukutane katika nafasi 26 ndani ya kigongo kitamu kabisa kinaitwa The Last Warrior. Tutajua mengi zaidi. Je, kweli Shifo ni mtoto mama yake nataka? Na vipi kuhusiana nataka natambua ili swala kwamba yani mtaalamu Shifo taka anatambua kwamba mama yake ni mama yake pia na Chiko. Mimi sijajua, ila kuna undani wa mambo hapa. Tushatambua kwamba mama mume wake wa kwanza kabisa alikuwa ni mtaalamu taka. Labda uendekana ndo maana kuna kikosi kilitumwa kwa ajili ya kumwangamiza ili kusudi jenero labda mpache mke. Mimi sijajua, ila ni fumbo lilabaki katika kichwa chako. Tafakari alafu nafasi zinazofuata 26 na kuendelea zitatupa majibu. Nini hasa kimejificha hapa kati na kati? Kwa hiyo basi hapa ni sehemu nzuri. Sehemu 25 mimi sina la ziada, niko na The Great Empire Entertainment, baba la burudani ndani ya Arusha. Niseme adios, au revoir, ciao, bye bye.